Hello, habari. Kwa majina naitwa Aniela, natokea DMP, Dalali Mwanamke Project. Ardhi ni rasilimali ya msingi katika maendeleo ya binadamu, wanyama pamoja na viumbe hai. Dalali Mwanamke Project tunakuletea mradi wa viwanja uliopo hapa Kigamboni Kimbiji, mtaa wa Golani, karibu kabisa na viwanja vya watumishi wa manispaa ya Kigamboni. Viwanja vyetu vina ukubwa wa square mita 500 ambayo ni sawa sawa na miguu 20 upana na 25 urefu. Vimepimwa, vina beacon na kubwa kuliko vina mitaa. Na kama unavyoona hapa nipo katika mtaa wa Hong Kong. Umbali kutokea Kigamboni Ferry mpaka hapa nilipo ni kilometa 37 na kwa njia darajani ni kilometa 38 ambapo ni mita 700 tu kutoka barabara kubwa kabisa mpaka kwenye mradi wetu ulipo. Bei ya kila kiwanja cha square mita 500 ni shilingi milioni 2,500,000 tu za Kitanzania. Kumbuka, milioni 2,500,000 zinaweza kukufanya wewe kumiliki ardhi yako ya hapa Kigamboni Kimbiji. Maji na umeme yanapatikana hapa kwa sababu ardhi ya hapa Kigamboni Kimbiji ni tambarare. Na kwa wale wateja wetu ambao wangependa kutembelea mradi huu wa hapa Kigamboni Kimbiji, siku za kutembelea mradi huu ni siku za Jumanne, Alhamis pamoja na Jumamosi. Muda ni saa 4 kamili asubuhi. Kwa maelezo zaidi tafadhali tupigie namba zetu za simu ambazo ni 0718936416. Zetu za Instagram ambazo ni dalali mwanamke underscore project, lakini pia unaweza kufika ofisi zetu kuu zilizopo Makumbusho stendi kwa maelezo zaidi. Dalali Mwanamke Project, ushindo mwenyewe kuja. Karibuni sana Kigamboni Kimbiji.